Ishara ya kwamba maandamano yameanza. Mdomo wapi? Utapigana na risasi na mkono? Huyo ni mtu mjinga namna gani? Hapo watu wako na risasi, sisi tuko na mkono, utapigana aje? Leo sisi tunafanya rehearsal, kesho ni maandamano. Na tuwaoni wenye wametutoa mbio hapa ni G4S ndio tumeona. Mimi unajua sijakimbia juu mguu yangu haiko imejikaza. Mguu yangu iko na nati kwa kiuno. Hapa hapa iko na mishipa. Na tukimbii. Sasa hii miti tunataka kupika hapa, tunakula hapa. Wa Kenya, Raila Amolo Odinga asijaribu kusema maandamano hakuna. Wenye mnaona maandamano ndio hii. Mimi kama kimikimi wacha nikuwe muoga na niishi siku mingi. Nisikuwe kama nguruwe na nikupe kesho idiot. Hala, kesho unaenda town. Kama kawa, mapemba ndio best. Kesho town sangu. Haijali tutapitia wakati watajipata. Wewe kujana na serikali ya William Ruto umetuma watu watukone kwa nyumba. Wacha watu uwe mtukule. Wenye mnaona weather. Weather sio mzuri. Weather sio mzuri. Weather ni mbovu mbovu mbovu. Weather tupeleka mbio mbio. Na tuogopi. Tuko na Mungu. Sasa hii tuko ready kufanya mazoezi. Leo ni leo, leo ni leo. Tuko ready kabisa. Tuko ready. Na wakuje. Kama walishinda, walipona kazi juu ya kukimbia. Wakuje tuende. Barabara ni hii. Vijana power. Power. Vijana power. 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 Leo ni leo. Kama sio leo ni kesho. Asante sana. Because I know the B, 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 B